Yes. Unasemaje? Mimi nasema hivi. King'ang'i kireorojene. Na kikareoku. Nuntuna thithi timantoa manene mono. Taoni metura kwa tagura kwa mbere. Nikwethira thoko yare aruko. Na gutare aroje. Na ndetha imbe na ginyame tura ngakuthuko mangiri ekomi ontuko. Na twana twa kuinyitu thoma bwega. Nuntuna twa ya ambasare. King'ang'i kireorojene. Kabisa kamutura. Uge kuyo mumeni ibia. Mbona unachukia pesa wewe bana? Pesa sabuni yao lakini mimi sina. Unazichukia? Chukia jusini. Nisipata napenda. So unasemaje? Mnipe pesa ndo nisipende. Apart from pesa. Ng'ang'i kireo. Ng'ang'i kireo. Ng'ang'i kireo maini. Kireo maini ni kare maini. Ni kare maini. Kare maini. Ni kitu ya kare maini. Kitu ya kare maini kwa wiki. Hey kabisa. Kazi kana ya kuyumpa. Koro. Oh. Aro. Yeah. Wasemaje? Nikisema ulimi wangu si mzuri. Ulimi wako si mzuri? Ah. Sasa unasemaje? Unaambia watu kuhusu nini? Kila kitu unasikia tu useme. Hata siongea Kiswahili, siongea Kimeru bwana. Oh, kireo kwenda kuuga. Au imbiwa tena lugha kumuroma na nani kalia kwa? Kwalia. Sema unataka nini? Wewe ambia watu kitu. Kuhusu ng'ang'i? Kuhusu MIS. Oh. Project. My man, Gia man. What up, my man? Gia man, this is the Don Killer, the super comedian. I'm Sim Mwenye Waidani Anyumba Kaka. Don Carlos. Gia man, a real Rastafarian Kristo Kaka ni baba yetu na mwana kuna kuambia baba fuma mafanya kazi kaka. Shule tusoma bure baba barabara zote ni nyoe shua. Watoto wa street kaka wamechukua wamefanywa rehabilitation kaka. Hapa tula nao tukunywe nao na kila kitu ndio sawa na pia najali wa Rasta. And that is why we say great to respect you big man. And this Rastafarian, hiyo salamu ikufikia kaka. Wagwan man. No. What you say about MYS? MYS kaka na kombi kupua baba ya kuinua wasanii wote kutoka Meru County kaka. Kila mtu sisi atakuwa fit manzee. Bless my brother. Yeah man, respect big man. Bless my man. Wow man. Yes I am. Yes. Sheriff! Iyo man. Ni aji baba? Inadi area, inani house. Wasemaji kaka? Sina mambo fresh bro. King'ang'i uliugata mato ya King'ang'i. King'ang'i bro, mimi hanisema kila siku. King'ang'i heko bahali yake. Heko bahali yake. King'ang'i heko kwa maji. Kabisa wala. Nate umamire. Nandere, nanda anjina. Kwa unu njiri? Njiri yate. Uliugata? Na wiki leo andi. Oh. Wana ndu. Ungie hiyo hapa. Ote menyawe. Moria kethera wagitia rojine. Kere rojine. Mohede Kameru. Eko ndu. Ambia watu kitu. Nini kuambia hivi? Yes. Ujil kwa playtool. Umetoka Ipsil. Tangu kuja kwa Kilaitu umetoka Ipsil. Ye, kutoka huko Idil. Kuta Kilaitu amekufanyia mayama kweli. Kweli. Wasemaji, ambia King'ang'ir kitu. Ambia King'ang'ir. Kikai huko dani kwa maji. Busy talker. Thank you.
Thank you.